Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, ni mechi ya mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 au NBC Premier Soccer League. Ni miongoni mwa misimu ambayo tulikuwa tunashiriki na ushindani mkubwa sana, na moja kwa moja mchezo leo kati ya Namungo FC dhidi ya Simba Sports Club kutokea kwenye uwanja wa Majaliwa pale Lindi, ambapo hadi sasa tunazungumza mchezo huo tayari, ambapo Simba Sports Club wakiwa na magoli mawili, lakini kwa upande wa Namungo FC wakiwa na goli moja, ambapo tumeweza kushuhudia goli la kwanza kwa upande wa Simba Sports Club liliweza kufungwa na Will Esomba Onana, ambapo aliweza kufunga goli hilo dakika 33 kuelekea dakika 34, lakini tumeweza kushuhudia Kevin Sabato akisawazisha goli hilo dakika 39, dakika chache mara baada ya Simba kuweza kupata bao. Lakini pia tumeweza kushuhudia goli la pili kwa upande wa Simba Sports Club liliweza kufungwa na Edwin Balua dakika ya 70. Kwa mechi ambayo hiyo tumeweza kushuhudia ni goli zuri sana ambalo likuweza kufungwa kwa free kick ama mpira wa adhabu, na hii basi kuweza kupelekea goli hilo kuweza kupatikana kwa goli la pili kwa upande wa Simba Sports Club. Na hii ni ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club mbele, lakini kwa upande wa Namungo FC wakiwa wameweza kupata bao moja. Na kikubwa, endelea kunasa kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Hakika kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuhakikisha kwamba mnapata taarifa zote kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani kwa wakati maalum kabisa. Na sasa tuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa harini. Bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.